Na majif, mkuwe chonjo wapi majif? Msichana akipata mimba saa hii chifu kwa area yako, mimi tajua hiyo mimba ni yako. Mpaka ile siku mtoto atazaa tuende tufanye DNA. Lakini kabla hajazaa, wewe ndio utaenda kununua, utapeleka kliniki, wewe ndio utapeleka mpaka azae. Wewe. Maana ulikuwa wapi akipata mimba? Ni serikali. Kwa hivyo kamata hii watu kabla hujafanya makosa. Tumeelewana?